Naitwa Francis Siza, mkurugenzi wa EFM na TVE. But hii studio inaweza kubroadcast popote ulipo duniani. Hapa mbele nimesimama kwenye chombo cha DJ. Singi wa jengo la EFM ni kichumba. Ndio maana kimepewa nafasi kubwa sana. Unakuja na show busy, unakuja na dancers, wana managers, wana ma PA. Majizo Tanzania. Bwana mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya Kijiweni Kwetu. Na leo umekutana na Ricky wa Kijiweni Kwetu. Leo namuongelea Majizo. Bwana Majizo ni professor. Bwana Majizo ni anajita telescope. Huyu ni moja kati ya wawekezaji wa Tanzania, ni entrepreneur ambao wameweza kutia nguvu kubwa katika tasnia ya habari. Kwanza, huyu jamaa ni founder na ni CEO wa EFM na TVE. Anajita professor DJ, anajita fundi, anajita street icon. Bwana huyu jamaa amekuja kufanya mapinduzi makubwa sana katika tasnia ya habari. Amekuja na studio ya kisasa, studio kubwa, studio yenye uwezo, studio ya kuweza kufanya mambo yote, kwa sababu studio ina uwezo wa kubeba watu 50. Studio ipo Tanzania, studio ni kubwa, studio ina mic zaidi ya 11. Ni movable mic, lakini pia ni mic ambazo mtu yote anaweza kutumia popote. As you can see, studio ni kubwa, studio inaweza kufanya vitu vyote. Majizo ameweza kuwa ni moja kati ya Watanzania ambao wameweza kufanya mabadiliko katika tasnia ya sanaa, katika tasnia ya muziki, katika tasnia ya habari, katika tasnia ya kila kitu, hasa katika burudani na sanaa na habari. Umeona muonekano, mic zipo za kutosha. Umeona muonekano, kila kitu chumba ni kikubwa. Unaweza ukaingia watu mkafanya show, mkafanya kila kitu ambacho whatever you want, you can do it in the same studio. Hiyo ni moja kati ya kitu ambayo imewaacha sana katika mawazo wawekezaji wengine ambao wapo katika tasnia ya habari na sanaa, akiwemo ndugu Nasibu Abduri, wakiwemo na wawekezaji wengine kina Joseph Kusaga, wakiwemo na wawekezaji wengine waweze kuwa attention, waweze kufanya mabadiliko ya studio zao. Maana studio ni kubwa, studio imekuja kufanya mabadiliko, studio imekuja kufanya mapinduzi. Jamani, Tanzania ni hatari. EFM imekuja kuwa ni tishio kubwa sana. And this is 11 September. September 11 ndo hii jamani. Kwa habari inaenda kurudi tena, habari zinaenda kwa kubwa. As you can see, Tanzania ni kama Ulaya, tunaweza tuka broadcast whatever dunia nzima. Kwa hiyo ni furaha kwa Watanzania, lakini pia furaha kwa familia ya EFM kutimiza kile ambacho kilikuwa kama ni ndoto yao kwa maisha mengi sana. So enjoy it and love it. Bye. Usisahau ku like, ku share na ku subscribe katika channel yetu ya Kijiweni Kwetu. Mimi ni Ricky wa Kijiweni Kwenu, as you know me. Hala. Hiyo taongeza hadi baadaye. Nashukuru sana. Asante sana.